in other words, Jetago GDB, Nine Patron, Wangikudiwe to Mount Kenya Conservation and Tour. Mount Kenya West Conservation and Tours, Nige Kudikia Ayudi, Kuma Wadia Magutu. Area Tweru Teide, Natuka Ugati, Nitogosia, Magutu to a tourist destination. Natrekira Maudomasio, the Nuamutu, Uwito, Walagati Forest, Idere Party of Mount Kenya. Tureda huko watu inarutira umawoku kiada ya abate ginya rugogo. Na more than ukoloni tureda ruti kana kwenda kulehea gendi huko, nito dira na mauduma conservation, to hada gamiti. Na mudanya wa mwodhi na mudanya very special hali hivi. Getumi tuinado a carefully. Carefully netu ikite one of our partners, tukanyi itadera nao, mwena inuwa conservation. Na tuhetwe kifaruwa ya kugani ya mbego ya mtu yetawo Muhuru. Muhuru niwe kaina mono na bao. Na mbego ishi turashi ugani nego tuwe dhiri ya dhirikari. Dhirikari dhuru kefli. Edhie isi yedho odeke inawe aduma kana a Kenya magi ya dhiri umahure mtu yoyo. Mtu yoyo niwe deto mono. Nerofa au. Niwe kaina ta Melwok. Ni one of the best furniture. Kwa mudanya wa mwode, tuwe kutuke utawira wako gani ya mbego isio. Niguna o carefully moye, madhi mashike treatment.